sure the women ministry are in. Third choir, wherever you are, please wave. Thank you. The youth choir, our children, the school day, wave wherever you are. The Adventist men, wanakaa wachache. Adventist men sijaona. Karibuni elders, welcome, welcome. And all the other groups I have not mentioned, the possibility ministries, please feel welcome. Those who are going to start today, read by the key verse will be read by Joseph Akunga. The opening song will be ministered by Agnes Bonuke. We shall have Elder Fred for the pastoral prayer. We will have tithes and offerings being done by Vincent Omurwa. The special song will be by Mercy Abayo. The children's story, Marilyn Olwigi. Closing song will be by Agnes Bonuke. Sign language, Ben Baruda. I would kindly request that you stand and wave. Thank you very much. I'll invite Pastoress Mary Murara to invite our guest for today, to introduce our guest for today. The one who was doing introductions is Okemo Janet, the Director Ambassadors. Thank you. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Hey, mfurahia ambassadors leo. Happy Sabbath. Happy day. We thank God for this day. Nashukuru Mungu sana kwa vile ametujalia kuona siku ya leo. Our guest speaker today is Pastor J.P. Maywa. Pastor J.P. Maywa is from Central Kenya Conference, and he is the director of the youth, and he is a passionate pastor for the youth. Ni mchungaji ambaye anapenda vijana sana. Kwa wakati huu, kwa niaba ya pasta, ningependa kumkaribisha asimame na tupungie mkono, kisha wakati wake ukifika tutasikia ya. Happy Sabbath, happy day. So it's time for scripture reading. I hope all of us we have our Bibles. So the scripture reading today will come from the book of 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 16 and verses 9. So you read from your own version, and I read from mine. And the scripture of the Lord says, "There is a wide open door for a great work here, although many oppose me." I'll repeat, there is a wide open door for a great work here, although many oppose me. And may the Lord bless his reading, and the speaker will come and elaborate more. Na tusimame zote kwa wimbo kutoka nyimbo za Kristo namba 100, na wale wako na church hymnals 373. Choristers watatuongoza. Song number 100.
Tunapojitayarisha kwa ajili ya maombi, ningependa tuweze kumkumbuka Grace kuambuka Ombongi, who is admitted at Coptic Hospital, mama ya Catherine Ombongi. Mnavyojua vijana wetu wiki hii ambayo inakuja wanarudi shuleni. I'm also asking that even as we pray, we also remember our children as they go back to school. Also remember our country as we mourn the late President Kibaki. Shall we pray? Unayetupenda Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi umetupea wanadamu wadhaifu kusimama machoni pako. Kwanza tunaomba msamaha wa dhambi zetu ambazo tumezitenda, zile ambazo tunajua na zile ambazo hatujakumbuka, na kwamba uweze kutusamea ili ombi letu liweze kufika kwako. In a very special way tunawaleta watoto wetu ambao wiki ambayo inayoanza wataingia kurudi mashule, wapewe usafiri mema njiani na ukawatunze wanapokuwa katika shule kwa wiki hizo 10. Naombea pia familia, naombea pia mama ambaye ako hospitali kupika mama yake Catherine, na kwamba uweze kumponya unapoponya wengine, na ambao tuko hapo huenda ambao tusikie vizuri kwa mimi na tumekuja katika nyumba lako unapotukirimia pumzi ya uhai na kutuletea afya ya kiroho, kwamba ya kwamba pia ukatukumbuka katika magonjwa yetu. Wiki hii umetutendea mema, tuliwarudisha walimu wetu ambao walienda kusahisha mitihani vyema, na hata walimu wetu ambao walienda Mombasa, kwamba ya kwamba ukaweza kututunza na tunakushukuru. Mwenenaji tunamleta mikononi mwako, uweze kumtumia kama chombo, neno lako liweze kufikia kila mmoja wetu, na utunze kikundi cha wanambazana na vikundi vingine vyote katika kanisa, na kwamba waweze kunawiri katika maisha ya Kikristo. Tenda mema katika maisha yetu kama inji, tunapoomboleza kifo cha rais mstaafu Kibaki, ukapea familia hii faraja na inji yetu faraja. Kipindi hichi ambacho tumefika ni cha uchaguzi, uweze kuongoza viongozi wetu wanapopita, waleta amani, na wewe tunajua umechagua viongozi tayari. Tuomba ya kwamba tunapoingia kipindi kigumu hicho, tuwaomba ya kwamba uweze kuleta amani nchi yetu. Tena yaliyo mema katika maisha ya kila mmoja wetu, ndio ombi letu kupitia kwa jina la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu. Happy Sabbath, happy day. Kama uko na furaha, inua mkono juu. Asante sana, God bless you so much. Deacons and deaconesses, nataka wasimame tusome Mungu, tuanze kusanya zaka na sadaka. Deacons and deaconesses, wale ambao wanatuzanya waweze kusimama tusome fungu. Naona wamesimama, na fungu letu tunasoma from the book of Malachi 3. Malachi 3. Okay, wale ambao walikuwa wanafungua wamepata Malachi 3. Tunasoma verse 6. Nasema ya kwamba I'm the Lord and I do not change, and so you, the descendants of Jacob, are not yet completely lost. Okay, you like ancestors before you. Ukienda chini inasema ya kwamba kuna wakati mwanadamu anamwibia Mungu, na kumwibia ni katika hali ya kumwibia zaka na sadaka. Kwa hivyo we are not supposed to rob God. Whatever he has given us, let us return to God what he has given us. Tuweze kuomba ndio waanze kukusanya. Tuombe. Baba wetu aishiye juu mbinguni, tumekuja mbele zako wakati huu, umetupatia uhai juma nzima, na leo tumekuja miguuni pako. Tunapoenda kuabudu siku ya leo, uwe pamoja nasi.
tunaenda kuabudu kupitia kwa matoleo yetu ya sadaka na zaka, kwa ya kwamba uweze kupatia mifuko ambayo ya kupeana tuweze kubarikiwa. Kaa pamoja nasi siku mzima kupitia kwa jina la Yesu aliye Mungu wetu. Asante. Wanapoendelea kuimba hao choristers, ambassadors watembee mbele watupatie wimbo mmoja. Choristers, you can continue singing. As ambassadors, come up front for one item.
It will be joy when I see you, Lord. It will be joy when we meet together. What class has you in God? To have peace with you. It's only you, Lord, who will keep us going. And the journey is so long. To wait for you, you shall come and receive love on the clouds. Happy Sabbath. Happy day. It's time for children's story. Let's pray. Thank you, kind and everlasting Father in heaven. I still want to say children's story. I pray that you may help us to be attentive, for it is my humble prayer in Jesus' name. Today, our story is about broken dreams. In the Bible, we are reminded of a person called Joseph who had broken dreams. Joseph was the favorite son of his father Jacob. Joseph shed tears when he was betrayed by his brothers and sold into slavery, and when Potiphar's wife lied about him and he was put in prison. But despite all disappointments and injustices, he did not turn his back on God. Eventually, God used Joseph's dream in a much bigger way than he imagined. He used Joseph's dreams to teach us that he is much interested in our dreams and he can help us whenever we have hard times. We also learned that God sometimes delays in making our dreams come true for much and greater things to come about. And for that, let us pray. Thank you, Lord, for helping us to be attentive. Thank you, Lord, for helping us know that you are interested in our dreams. And I put the remaining session into your able hands that you may lead us throughout. For it is my humble prayer in Jesus' name. Happy Sabbath. God is good. Praise God, church. I'd like to call upon the church choir for a special liking. Church choir.
Corinthians chapter 16 and verse number 9. I'm going to read in New King James Version. Inasema, for a great and effective door has opened to me, and there are many adversaries. Tafsiri ya Kiswahili, mlango mkuu wa utenda kazi funguliwa mbele yangu, lakini kuna ubishi mkubwa. Now, I do not intend to preach on the verse, but I picked it for our theme. Lakini ili tuweze kuelewa ni nini Paulo anasema, wacha niguzie kidogo. Paulo ameandika barua hii kutoka Efeso, barua ya Wakorintho ameandika kutoka Efeso, na huko alikokuwa Efeso akawa ana haja ya kutoka, kwa sababu kanisa la Korintho lilikuwa na changamoto nyingi sana. Hauwezi kuelewa vizuri ni nini anachomaanisha mpaka uelewe picha ile kubwa ambayo itatubidi turudi pale mwanzo, kitabu cha Matendo ya Mitume 15 na 16. Paulo amehubiri katika safari 3, japo wasomi wa Biblia wanasema alifanya 4. 3 missionary trips. He made 3 missionary trips. The first one akianzia Antioch na kwenda kula alikohubiri mpaka Listra huko, alafu akarejea. Ya pili akawa akaja Yerusalemu, mkutano unaitwa Jerusalem Council, sura ya 15. So chapter 13, 14 and 15, 13, 14 ndio safari ya kwanza. Safari ya pili inaanza baada ya chapter 15 Acts. Na wamekuja Yerusalemu kuulizana maswali na kujibiana na wanafunzi, kwa sababu kuna baadhi ya changamoto zimetokea kwa sababu ya kuhubiri katika nchi ya watu wa mataifa. I'm saying the challenges they faced in preaching the gospel to the Gentile nations. One of which is the question of circumcision. Tufanye nini na mambo ya tohara? Sasa watu hawa wameamini na hata Roho anawashukia. Tufanye nini na wajitahiriwa? Swala hilo lilikuwa zito sana. So in a meeting more or less like what we often have in every 5 years, general conference, kwetu tunaita general conference, wamekuja viongozi wa kanisa na lay people pamoja ili kuulizana maswala yanayohusiana na kazi ya Mungu. Wameketi huko kujibiana ama kuulizana tufanyie nini Wagiriki. Hawatahiriwi. Na jambo hilo lilikuwa gumu sana kutatua, but God gave them a way forward. Number 2, swala la kula nyama zilizotolewa kafara. Unajua Wagiriki wana miungu mingi, wanatoa sadaka kwa miungu, lakini ilihitajika iuzwe sokoni. Bila Waislamu wanafanya. Wanasema wachinje ndio sisi tukule. Hiyo ndio nyama haramu kama haijachinjwa na wao, lakini nyama halali ni ile wao wamechinja sisi tukule. Something like that was happening. Wanachinja za miungu alafu kisha inapeana kwa soko, kwa butchery. Watu wanakwenda kununua nyama ile, na Wakristo wakawa wanasumbuka tule tusile. Ilihitajika kujibiwa swali hilo. Na swala nyeti kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokewa vipi? Na mambo hayo yaliyozunguka hayo. Kwa hiyo damu, kula nyama na kunywa damu, na tohara na sheria ya Musa, and the question of the Holy Spirit. Wakazungumza, walipomaliza ndio wakaanza safari ya pili. He goes with mzee anaitwa Sila mara hii, kwa sababu amekataa kijana anaitwa John Mark. Amemkataa kwa sababu ameasi. Amesafiri naye safari ya kwanza, kufika mahali akakumbuka nyumbani. Unajua vijana vile wanapenda chakula cha mama. I imagine he felt, I miss mom's food.
Umekwenda kuhubiri huko kwa watu wa mataifa wanakula githeri tu, hakuna ugali. Breakfast githeri, lunch githeri, jioni githeri, mpaka tumbo inakuwa round. He must have missed his mom's food. Labda alifanana sisi tunategemea kula ugali mara nyingi. Akarudi akawacha Paulo, and he was mtoto wa kutumwa, kijana wa kutumwa. So Paul akasema, simtaki, I don't want this young man. He can't desert me when I need him. So I don't need such kind of people. Wakabishana na mzee anaitwa Barnaba. Barnaba ndiye anko wa kijana huyu, ndugu ya mama ya huyu kijana. Sasa wanabishana kwa nini? Na Barnaba ndiye ana sponsor Paul. He's a financier. Paul is an independent ministry kind of a person. Because mnakumbuka wanafunzi walikuwa 12, akafa mmoja, akachaguliwa mwingine anaitwa Matthias. Na wanafunzi hawakujua Yesu alikuwa na mpango wa kuleta Paul as the replacement. So wakaongeza Matthias, and God brought Paul. So he was not accepted initially. It depended on Barnabas kumshikilia. Ndiye analipa fare, analipa mambo mengine. Before Paul reverted to something called tent making. Anatengeneza tent ndio ahubiri. So hadithi hiyo, unaona picha hiyo kubwa hiyo. Wanaanza safari sasa, Paulo na Sila wanaanza safari. Wakaanza kuelekea mahali panaitwa Asia Minor. Ndio Uturuki ya sasa, Turkey and part of Turkey and part of Syria. Wakielekea huko, chapter 16 15 mwisho ama 16, Roho akawaambia no, hamtahubiri huko, hamtahubiri huko. Mara mbili, in fact they tried to push twice, and the Spirit says no, you don't go preaching there. I know you wonder, and perhaps you've never read that verse. Is it possible for the Spirit to say usihubiri hapo? Inawezekana. And I don't know why. I'm not trying to answer for him, but twice he was refused. Lakini katika usiku wa kilala akapata njozi, a dream, a vision. Somebody stood across the sea, upande ule wa pili inaitwa Makedonia. Akasimama akisema, Paulo, kuja pande hii, kuja pande hii. So when he saw that, he understood God was saying go to Makedonia. Ni kuvuka bahari uende upande wa pili, sehemu ya Wagiriki. Akaenda huko, ameenda Thessalonica, ameenda Berea, chapter 16, 17, mnaona hadithi Acts of the Apostles. Alafu alipomaliza akateremkia mji wa Corinth, ambako ndio kuna fujo za aina yake. But he is arriving there, na Peter has come already, na mwingine anaitwa Apollo. Wamekuja tayari kuhubiri huko Corinth. Lakini ina shida zake tu, ni mji ulio na fujo, korofi mwingi. Muda wa miaka 3 to try and establish the church. If you want to understand the problem of Corinth, read the first letter, ile barua ya kwanza ya Korintho. Sura ya kwanza, division. Sura ya pili, who is wiser and who belong to who was union. Alafu ya 3, immorality. Ya 4, sadaka na kupelekana kotini. 6 tena immorality. 7, mambo ya ndoa. Watu wakioa wanasema ati mwanaume asilale na bibi yake tena. Kama mmeoana, kila mtu alale kitanda yake, uende bedroom yako. Kitendawili ya Korintho. Wakorintho wa Kristo hao. Na anakwenda hivyo. The whole chapter or the whole letter discusses the problem. Paul spent enough time. But fast forward, nataka nije kwa sermon ya leo. Akatoka kurudi Yerusalemu. Ndio safari yake ya kwenda kuhubiri Efeso ikafanyika baada ya hiyo. Huko ndiko alikokuta kijana anaitwa Timotheo na nyanya yake na mama yake. So akiwa huko Efeso akakuta ni mji mwingine nao uliokuwa na changamoto za kiroho, kwa sababu it was a center, religious center. Iko dini ya Athena ni mungu wa urembo. So mambo ya romance and love was hot in Ephesus. Na the pantheon, yani miungu wengi walikaa huko.
So akakaa huko sana akitaka kurudi Corinth kwa sababu za shida ya Corinth. Mlango ukafunguka Efeso mara moja. Na mlango huo ni ya kuhubiri watu walio na nafasi ya kumgeukia Mungu. Having devotion that is directed to a wrong God is a good chance. Watu walio na upendo ya Mungu lakini wanaelekeza Mungu asiyejulikana ama Mungu ama miungu, wakipata nafasi ya kumjua Yesu, watu hawa ni rahisi kugeuza. So Paulo anasema, Wakorintho akawaandikia barua akawaambia, jamani, ningekuja tu sasa hivi lakini an effectual door, nafasi imefunguka kwangu, siwezi kuiacha, siwezi acha. So today's theme ni nafasi zinazopatikana maishani. Just like Paul said, you don't give them up. Huwezi acha, huwezi kuacha. Mlango ukifunguka kwako huwezi acha, because you never know when it closes. Na Biblia inaonyesha wazi, God who opens doors and nobody closes, and he shuts doors and nobody can open. So Mungu alipomfungulia mlango akasema, I have an effectual door. Nafasi ya kufanya kitu. Young people, are you listening to me? I'm coming home now. When you have a chance to do something and you get distracted. Sababu anasema hapo, but there are many opposers. The Greek does not show opposers per se, it shows adversary. Yani upinzani wa kuharibu. Upinzani, japo mlango ni wazi, lakini upinzani upo wa kuharibu. Now you have to understand that, church, that it's never a smooth ride for the people of God. Hakuna siku kazi ya Mungu inafanyikanga hivi mteremko. Hata hii ninawauliza maswali ya kujenga, msidhani it is always easy. It's never easy. Nafasi kifunguka kama hii hapa, you have a chance to build one of the best churches in this country. Lakini upinzani unakuanga. Kutatokea watu wa kusema, nyinyi mnataka haribu pesa, mmekosa kazi ya kufanya, field inahitaji pesa. An opportunity will never come bila upinzani. Haiwezekani. Inafanyika hivi. So Paulo anatuonyesha why we must take chances in spite of the hindrances and the opposition that stands in the way. And young people, today, kama nilivyosema, I was just doing that for the sake of clarity. I want us to consider Samson for a few minutes. Samson. Biblia nasema, let's go to the book of Judges. Biblia nasema, because that's where I want us to spend the rest of this day. Samson. In the story I want us to talk about. And I'll read 2 verses. Alafu tumalize the story ya Samson. It's a long story, begins from chapter 13 of Judges, chapter 13 all the way to chapter 17. It stretches a time of 40 years. 40 years, Samson ruled as a judge for 40 years. But you should know that as a result of that 40 years, changes happen in Israel ambazo hazikuweza tena kurudishwa. In fact, ukisoma kitabu cha Judges mwisho utakuta inasema strange things. Let me read for the sake of making this point clear. Judges chapter 21. Judges chapter 21 verse 1 and then the last verse. Inasema 21 verse 1. Now the men of Israel, 21 verse 25. Inasema, in those days there was no king in Israel, and everyone did what was right in his own eyes. Ati siku hizo hapakuwa na nini Israeli? Mfalme. Na kila mtu alifanya nini? Alichoona sawa machoni pake. How did they arrive at that? Ilitokea wapi? Because of Samson. Because of Samson. Nchi iligeuka kabisa baada ya yeye, kwamba hakuna mtu tena alitaka uongozi uwasaidie. Because the leader
Samson, kiongozi alichaguliwa, wasted his chance. He wasted his chance. Nafasi ambayo Mungu anakupa ya kuweka a legacy and a direction for the people of God, and you waste it. Completely destroys the future. Mpaka watu wanasema mimi sitaki kuambiwa kitu. I will do what is right in my own eyes. And so notice verse chapter 16. I said I'll read 2 verses in this chapter. Alafu nimalize. Chapter 16 and verse number 20 and 21. Inasema, and she said, huyu ni Delila anaongea na Samson, the Philistines are upon you, Samson. So he awoke from his sleep and said, I will go out as before at other times and shake myself. Alafu fungu la 21 namaliza kusema, but he did not know that the Lord had departed from him. Philistines took him and put out his eyes and brought him down to Gaza. They bound him with bronze fetters, became a grinder in the prison. Samson, a Nazarite by birth, anointed with the Spirit of God. That man was powerful. Nawambia, alikuwa na nguvu za ajabu sana Samson. Samson striking you with his hand was like lightning. Ni mtu aliyejazwa na uwezo wa Mungu. Lakini what does he do? We find him toying with his own destruction, playing with fire. Anacheza na moto kwa kucheza na wasichana. Si mmoja. Wengi udhani Delila tu ndio mmoja. Kuna wengi wako watatu. There are about 3 love stories of Samson, and I'll not go into them for now. I just want you to pick the fact that wasted opportunities can change a whole lot of people's lives. Sasa Delila huyu mwishowe, msichana watatu huyu, kambembeleza. Biblia nasema very strange things. Verse 19, hebu soma verse 19. Vile alivyomaliza yeye. Alimaliza yeye kwa kusema nini? Alimaliza yeye. Biblia anasema 19 chapter 16 hiyo. Anasema then she lulled him to sleep on her knees. Unasikia hiyo kitendawili? Ati akafanya nini? Kulal ni kufanya, ni kama ile kuimbia mtu lullaby. Neno hilo lull ni ile lullaby. Sasa msichana anaweza imbia wewe mpaka ulale kwa magoti aje? Hakuna mahali ya kulala mpaka ulale magoti. It's a serious thing, and I'll not go into details because unajua tuko na watoto hapa, and I have to make my point just the way the Bible says. It preserves some dignity happen. Sema alifanya mchezo wa ku waste his life. Mpaka huyu msichana Delila anafika kumuimbia alale kwa magoti. Si hata angelala kifua. Afadhali kifua. Iko na pilo ile Mungu aliweka. Ukorofi huyu analala kwa magoti. Sasa hapo ndio alitoa siri. Biblia inasema alipokuwa amelala kabisa, Samson amuka, Wafilisti. Akaamuka hivi, sikia tu vile anavyoongea, anasema nitaamuka na kutoka nje kama kawaida. Kama kawaida, meaning he had made a career of toying with life. He had made him a fool of himself, not once, not twice, severally. So mpaka anasema kama kawaida mimi nafanyaga vitu yangu, lakini nikisituliwa mimi natoka nje, mimi najinyosha kama kawaida. Now the English version nyingine inasema and shake myself. The Hebrew has the meaning shake myself free. So there is a difference between shake yourself, kujishake, and shaking yourself free. There's a difference. But the point he's making is I will go out and shake myself.
amezoea kucheza na moto, amezoea kucheza na moto, toying with fire. Now I want to fast forward the second verse, then we go to finish this story. The second verse in chapter 17 is on verse 28. Kimbia huko. 28 inasema, then Samson called on the Lord. Samson mwishowe akaomba. Huku mbele hakuna maombi, lakini sasa ameomba. Samson called on the name of the Lord, saying, "Oh Lord God, remember me, I pray." Nikumbuke Mungu naomba. Strengthen me, nipe nguvu. I pray, naomba, just this once, oh God. A foolish prayer. Sasa amecheza na ubaya siku zote, amecheza na moto, imefika ameng'olewa macho na Wafilisti. Kumbe Delila alikuwa ameweka kiapo na Wafilisti kwamba mimi nitamupata, nitamutega, nimshike, lakini msimwaga damu yake. So Wafilisti ndio wasiwe waongo kwa Delila, wakang'oa yeye macho, wakamng'oa macho. Sasa mwishowe akapelekwa kwenda kusiaga unga kwa hekalu. Now what the narrative doesn't show is that alikuwa anasiaga kwa nini? Alikuwa anasiaga huko kwa nini? Ni kwa sababu mahali pale ni mahali pa religion of Dagon, yani mungu Dagon, mungu wa Wafilisti. Lakini hapo kuna wanawake wanaitwa makahaba wa hekalu. Hiyo unga ni ya kupikia wa chakula, ili priest wafanye kuzini na hao wanawake. Wanafanyanga kuzini, ndio kazi ya kuabudu. So siagia hawa unga ndio wazee wapata chakula ya kuzini na wanawake hawa. Na Samson ndio anasiaga. Just imagine how graphic this is. Wewe unajiingiza mchezo wa uzina, mchezo wa kukimbishana na wasichana na wanafulana, na Mungu anakupa hiyo kama zawadi. Uende usiage huko ndio watu wafanye zina, and you can't watch. You can't watch, but you know you are doing something for them. And finally akagundua wacha niomba, akaomba maombi mimi naita foolish prayers. Anasema, Mungu kumbuka mimi mara moja. Do we pray like that, young people? Ati Mungu akumbuke wewe mara moja? Hata kama umefanya foolishness kiasi gani, unataka Mungu akujibu maombi mara moja tena? Halafu you don't pray for God's mercy mara moja. You pray for God's mercy always. Ndio Mungu akamkumbuka. Biblia nasema nywele zikamea kidogo, akasema tafadhali wacha nisome nimalize ndio niseme. Cast chapter 17 verse 28. 16:28. Nilikuwa nasoma 16:28. Inasema sorry. Biblia yangu imeenda kwingine. 16 verse 28. Then Samson called on the name of the Lord, said, "Lord God, remember me, I pray. Strengthen me, I pray. Just this once, O God, that I may with one blow take vengeance on the Philistines for my 2 eyes." Ati nipe nguvu mara moja nimalize hao maadui kwa sababu ya macho yangu. Really? So kazi yake ilikuwa ni macho yake. Ni uchungu, kwamba anasikia uchungu kwamba siwezi kuona warembo tena. Walininyang'anya macho hawa watu. Pia mimi nguvu nilipiza kisasi. And God gave him favor. And you know what? He died kifo cha wapumbavu. He died kifo cha wapumbavu. Young people, you don't have to die with the enemies of God. Eti kwa sababu you goofed somewhere and then finally you say, "God have mercy," mara moja, alafu nikufe na maadui wa Mungu. What do you stand to gain by dying with enemies of God? Samson died a foolish death. Inaitwa the Samson option. Kama mwaisikia in military strategy, at the Samson option, unasema mimi kama nikukufa wacha nikufe na niue kila mtu. Foolish death. But my point is not on the death. My point is on the wasted opportunities. How many of us young people, and I'm talking to us, wamezaliwa nyumba za Kikristo, and you ended up in school
a good school. And some of you are already in school and others are just finished school, waiting to go to university. But you go to high school and you choose to waste a time for laying foundation of your life. Some of you have even never been baptized. Unakwenda kanisani shuleni ndio, lakini ubatizo hujawahi batizwa. Na ukiangalia maisha ya huyu kijana, ametoka kwa mzee wa kanisa, ametoka kwa pastor, but never deciding to be baptized. Na wazazi wanasema, unajua huwezi batiza watoto. Really? Ambassadors ni watoto? Maona hawa wangwana wanasimama hapa, ninasikia kualika kwa mkutano, ni watoto hawa. These are people who can preach. And I want to preach to my young people wakiimba. They are not children. In fact, Ellen White says, Testimonies Volume 1, page 400, sema watoto wa miaka 8, 9, 10 na 11 are old enough to be told issues of sin. That means they have a chance to be baptized. And General Conference 1985 wamefanya research ambayo ilichukua data ya kanisa hili tangu 1966 kwa archives ya kanisa, akafuatilia ushirika wa Sabato. 1966 tulikuwa watu 1.4 1.4 million Sabbath school department. And what they discovered shocked the church, that if we had focused, kama tungeliweka uzito na mkazo kwa kumaintain watoto wetu, this church by 1985 would have been 140 million members. And yet in 1985 we were 2.5 million. 142.5. Where is the problem? Wazazi wengi wanafikiria kuhubiri ni kuhubiri watu wa nje waje kanisani. Hatujawahi jua kwamba kuna watoto tunaozaa kwa mili yetu ambao na wao wanatakikana kupewa nafasi ya kumchagua Yesu Kristo kama Bwana wa Mwokozi wao. And we do not give them the chance, the opportunity to be saved, the opportunity to be born again, the opportunity to be baptized at the right time. Mwisho wanafika university, they are not baptized and they are smart enough to pursue the best of career, but without God. Without God. The research says, if your child is not baptized between age 10 to 8, if they are not baptized, they found out that 85% 85 kati ya 100 never come back to church. They go to university na wanapotelea kabisa, wanakutana na wenzao ambao si wa dini, ambao wata question what they claim to believe, and they will be swayed. 85%. Only 15% come back. Na wanakuja kwa nini? Wanaoa bibi ambaye anasema mimi nataka peleka watoto kanisa, anasema hapana, Sabbath school, anakumbuka Sabbath school. Babu wanakuja, and we get to baptize them in the process. 15% of our children. And we are proud that we are a strong church because we have statistics za kubatiza watu. But 15% only of our children. Sasa kanisa, mimi nataka kuongea na nyinyi because this is real stuff. When you have an opportunity to produce the best and the strongest, we let our children loose. Waende university, wasome kwanza, Mungu baadaye. Like Samson, we expect them to come back wakingolewa macho na hii dunia. Na wengi wanangolewa. I have a wedding coming this coming week. Kijana msomi kweli, yeye ni dereva wa ndege. But mambo ya kazi hii alikutana na warembo. Na kuna warembo dunia hii.
Sasa nataka kuoa msichana mrembo, na ni kweli mrembo mzuri, lakini wa dini nyingine. Nikauliza, na sasa kanisa ni wapi? Anasema pastor, itategemea siku tunaenda Sabato na wana. It's a hard thing. It's a hard thing. I'm telling you, and I feel pain inside that at our time and age we waste opportunity ya kubatiza watoto wetu. Na wamejaa humu, wamejaa. Somebody is in the university not baptized yet. Form 4 not baptized. Form 3 not baptized. Form 1 not baptized. And we are comfortable with it. Sasa nataka niwaambie that God will not hold us guiltless for wasting this chance. Wamekaa kanisa miaka yote hii, wamekaa tangu utotoni, adventurer, wakaja pathfinder, sasa wako ambassadors, and we have not baptized them. There are 3 things that come out of Samson's life. One is that Samson alifikiria nywele ndio nguvu. Nywele ndio nguvu. Externals is what actually constituted his strength. Just like many of us, we think watoto kuja kanisa ndio strength yao. Samson did not know that spirituality and holiness is internal, expressed externally. Mambo ya kiroho ni ndani ionekane nje, na mambo ya kiroho ndani inaanzia a new birth experience. Children must be given a chance to be born again, give their lives to Jesus Christ. There's a story I read about and it disturbs me. It disturbs me every time I think about this, because sijui watu wetu wataelezwa lugha gani kama Waislamu na Wakatholiki. This is their best shot. The first 8 years kwa Waislamu, watoto wanapewa 14 chapters of the Quran. There are only 14 chapters. Wamepewa, wanaambiwa cram them. And not cram ili useme, you recite, unaimba kama wimbo. So it doesn't make sense, but you weka kwa kichwa. And after 8 years, they are told go to school. And for the rest of their lives, Muslims remain Muslims. Wakatholiki the same. Wanapigishwa tu vitu na kuna rosary, kusungusha vitu, unasungusha beads, unasungusha ukipiga plus ile ya kifuani. By the age 8, you are permanently a Catholic. It is only in the Seventh-day Adventist Church where our children don't remain Seventh-day Adventist permanently. Labda tu abagusi pekee, nyinyi ndio mmefaulu pekee kidogo. Kila mahali nimeenda duniani nimekuta abagusi wa Sabato. Kila mahali, hata Amerika. Sijui siri yenu gani, lakini the truth is we have not still captured the first years of life when the child has potential to do great things for God, like Samson. But we goof and we let them do things that are off spiritual agenda. Na ni vitu ambavyo ni externals. Samson anafikiria externals, nywele yake ndio nguvu yake. Iliponyolewa hakuwahi jua. The Bible says he did not know that the Lord had left him. There is a time when God gives up on people. This story says a lady, a Seventh-day Adventist lady, anaitwa Mrs. Hamilton. She was married kama watoto wetu wengi. Unaambia wewe usijali, wewe soma kwanza. Ukishapata degree, Bwana akija si lazima awe Msabato. Olewa na yeyote, alafu atabatizwa baadaye. So Hamilton akaolewa na businessman. Mtu ana pesa, and successful. And for all practical reasons, she decided to stay in church. Hata kama Bwana si wa Sabato, lakini ameolewa naye. Like many of us do. You stick to church hata kama Bwana akuji kanisa. Some are very kind to bring you mpaka gate, wanakuambia ingia kazi, lakini hawezi kuja kanisa. So huyu mama akakaa, very successful businessman, Mr. Hamilton, ana biashara town. Wamekaa miaka 32. That's an old marriage.
And you know what? Every night huyu mama alikuwa anaamuka kuomba kama wamama wengi wa kanisa letu, hata wangu wanaomba saa 9 usiku. Wanaamuka kuombea Bwana, kuombea watoto, kuombea mambo mengi. Kina mama, Mungu awabariki sana kina mama. Huyu alikuwa anaombea Bwana yake, and she would pray loud. Bwana anasikia. Anaomba, namwambia Mungu, umenipa kila kitu, watoto wazuri wako kanisa, lakini Bwana yangu tu ndio ungeokoa. Please Lord, save my husband. 32 years. Na Bwana anasikia. Ilifika mahali actually he got convicted. Akasema, mbona huyu mama aniambii twende kanisa? Siku moja, the 32nd year, mzee ameamuka mapema, ana shughuli nyingi town. Akaamuka mapema, akaingia gari yake, anakwenda town. Na anasafiri ni kama kutoka ukule Keroka kuja hapa. Amekuja kufika mahali kama huko Keumbu, akakuta askari mwanajeshi amevaa full uniform, anaomba lift. Kimarekani haifanywi kama sisi hivi, inafanywa hivi. Hiyo ndio kuomba lift. Akashindwa, askari yako na uniform anaomba lift. What's wrong with our country? Anyway, he stopped. Huyu jamaa kuona gari na karibia, akasema huyu ni tajiri, kwa sababu hii gari inaitwa Cadillac, ni ya matajiri. Sema, tajiri atanibeba kweli? But sure enough he stopped. Na akafungua mlango. Sasa akamwambia, karibu, unaenda wapi? Akasema, ninaenda Chicago. Chicago ni kama mji huu wa Kisii kwa mfano. Akaambia, weka bag yako nyuma. Akarusha nyuma, akakaa mbele na yeye. Alafu kaanza kusalimiana. Unatoka wapi? Anasema, leo ndio nimerudi kutoka Iraq. Nimemaliza muda wangu ya miaka 6. What he doesn't know ni kwamba huyu anaitwa Simon ni msabato. Ni msabato. Alikuwa mtoto kanisani, alipomaliza shule akasema nataka kwenda jeshi. Akaingia jeshi, akapelekwa Iraq. Ajianza kusoma university, amepelekwa kwanza Iraq. Amemaliza 6 months, ndio amerudi, anakuja kupanga aende university. Ndio akaanza kuongea, akasema tumekuwa huko. Alafu akafika mahali akanyamaza. Huyu bwana wa Roger akamuuliza Hamilton, akamuuliza Roger, mbona umenyamaza? Akamwangalia, kumbe ndani anasema, do I keep what the Lord has for me? Kwa huko Iraq na platoon yake wamekufa wote kwa yeye, na wanalipuliwa na bomb zile zinaitwa landmines. Mwingine anakatwa mguu, wanakufa akiwashikilia. What he saw was so traumatizing that alishindwa, je, ni nyamaze nisimwambie? Na kumbe ilifika mahali alipoona kifo, akasema, Mungu ukinisaidia, ukinisaidia nirudi nyumbani, nitaenda kubatizwa. Hiyo ndio anameomba Mungu. Mungu akamweka haya kufa. Sasa akasema amwambie mzee Hamilton, ninashindwa nikuambie kwa sababu naogopa. Lakini unajua Mungu mimi amenifanyia maajabu. Nilienda Iraq na kundi langu tulilokuwa nalo wote wamekufa, wamepasuliwa nusu, mwingine mguu, mwingine mkono, mwingine the whole body. And I asked God akinisaidia nirudi nyumbani nibatizwe. Je, Mr. Hamilton, wewe umewahi batizwa? He's asking an innocent question. What he didn't know is that Hamilton has been dying for that chance. Bibi anamwombea hapa kando ya kitanda kila miaka, na hajawahi muuliza abatizwe. Sasa huyu alipomuuliza, akasimamisha gari kwa haraka mara moja na akaweka kando. Halafu akafungua belt, akamgeukia, halafu machozi kaanza kutoka. Huyu akafikiria tajiri anataka kunirusha nje ya gari. Nimesema vitu mbaya. Nimegeuza gari yake kukuwa kanisa. Akaanza kulia hysterically, anashika steering akitetemeka, akisema, thank you, I have waited for this for 32 years. Nimengoja miaka 32 niambiwe na bibi yangu anaombanga kando ya kitanda. Ndio alipomaliza akampa kitambaa, akamwambia, I'm also going home to be baptized. When I was in high school, nilikuwa pathfinder, kisha nikaenda ambassador, nikaitiwa mwito ya ubatizo, nikakataa. I let the chance slip through my fingers.
Na sasa nikaenda nikaona kifo na macho. I'm praying nifike nyumbani and I look faster kwanza kabla ya kutafuta wazazi. Unaweza kuja na mimi tubatizwe na wewe? Akamwambia thank you very much Roger. Akampa kadi ya business card, akamwambia shika, ukifika nipigie ndio tuende tubatizwe na wewe. He didn't know it was a seventh day like his wife. Sasa huyo akaenda, alafu huyo ameshuka kama hapa Kegati. Hapa Simba. Alafu huyu kuja kumbe akiteremka hapa mtoni. Lori ikakosa breki kutoka pande hii. Breki ikakataa, walikutana mtoni na Hamilton. Ikampita juu, ilimsiaga hata aungetambua sura. Akakufa papo hapo. Yule ameenda kwao, hana habari. Sasa simu zilipigwa baadaye. Mama Hamilton, kuja mochari. Ati mochari. Kufika anaona bwana hata sura hakuna. Wacha aanze kulia mochari. Akisema Mungu wewe ni fake. Wewe ni fake, Mungu wewe ni fake. I have prayed 32 years. Umuokoe bwana yangu. And today, leo hii, nilipoomba asubuhi nilisikia ni kama unasema it is okay. Okay ndio unanipa maiti. Unanipa maiti. Na nilikuomba okoke. Na alipotoka hapo akasema kanisa potelea mbali. Akawacha kwenda kanisa, akawacha kuomba saa 9. Because God is fake. Na akakaa. She took over the business. This man is wealthy. Ana nyumba mzima kama Kisii hapa, jengo iko na ghorofa 10 yake, iko na jina yake. So she took over the business, akakaa 5 years ikapita. Bila Mungu, bila maombi, bila kanisa. Ndio huyu mzee Rogers amemaliza shule akaoa. Akipanga tu vitu akakuta kadi inasema Hamilton Enterprise. Sema niende, nilisahau ile. Wacha niende nimtafute, anaweza batizwa hata saa hii. Amepanda gari akaja. Kufika akapata building, whole building, 3rd floor. Kapanda huko. Kufika akasema can I speak to Mr. Hamilton? Akamwambia secretary it is not possible. Akamwambia please I really have to talk to him today. Akasema haiwezekani. Ndio huyo akamwambia but the wife is inside. Nenda ndani utaona mama. Akaingia ndani, ofisi kubwa. Mama ina 50 years, 50s. Amevaa suti ile ya kina mama. Looking sharp and healthy. Ndio akamuuliza ulijua bwana yangu? Akasema lini? I can never forget. Ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 5. Ninatoka Iraq. Nikaomba lift. Na akanibeba mzee wako. Akanibeba na nikashindwa nimwambie kile Mungu alinifanyia ama nisimwambie. Mimi ni Seventh Day Adventist. And I refused to be baptized when I was young. Ubatizo uliitwa tukiwa Pathfinder. Mzazi akaniambia bado mdogo. Ambassador nikaambiwa, nikasema wacha niende university. Wacha niguze dhambi kwanza ndio nibatizwe. Nimeenda Iraq nikaona kifo na macho. Nikamwambia bwana yako amewahi batizwa. He stopped the car and cried like a baby. Akiniambia amengoja hiyo kitu for 32 years. The invitation for baptism. So I asked him kama anaweza kuja kanisa yetu ama Seventh Day Adventist kanisa yetu ili abatizwe na mimi. Then nikashukia Kegati. Hatukuonana tena. Badala ya mama kujibu, alianza kulia. Naye akalia kama bwana yake, paka machozi na makamasi natoka. Akisema, foolish me. How foolish I've been. Anasema kwamba aelewi Simon huyu mama anasema nini. Mwisho akamwambia what is it? Akasema the same day uliposhuka Kegati, a few minutes later alipata ajali, mzee wangu akapondwa beyond recognition. Niliitiwa maiti. Na tangu siku hiyo niliwacha Mungu. Nimeishi miaka 5 bila Mungu, bila maombi na bila. I'm a seventh day also backslidden. Ndio Simon helped her to come back to church. But 5 years had been wasted. An opportunity she would have grown kama angemwamini Mungu. Mungu never makes mistakes.
Ndio nimemwombea Bwana miaka 32, lakini kama amekufa, God is never wrong. God is never wrong. Kama amekufa, mfanye kama yule mzee Lutu anasema, Mungu alinipa na Mungu amechukua, sifa ziende kwa jina lake. And thus he never sinned. Biblia anasema alisujudu Samson. Can you worship God when it doesn't make sense? Can you bow when your answered prayers are no and ugly? Do you stay faithful in this church or you walk away like Mrs. Hamilton? Na kwa hiyo nataka kumaliza kwa kusema, vijana wenzangu, I'm talking to young people because I know, I have seen it even in my own conference. Watoto wetu hawajabatizwa, tunangoja wawe watu wazima ndio wabatizwe. Today I want to challenge you. In 1945, after Second World War, something happened in Japan. Walipiga bomu ya Hiroshima and Nagasaki, ile atomic bomb unasikia, na ilibomoa miji miwili mara moja. That thing changed Japanese. They used to worship mungu wao anaitwa Shinto. Alipochomwa na bomu akasema Shinto ni bure, he's not God. That point, habari zikamfikia MacArthur, the general who was in charge of the American army. Akatuma barua America akisema, send missionaries to Japan now. Tuma wahubiri Japan hii. America waited 1960. Walipoenda Japan, Japanese left Shinto and turned to worship money. It was too late to save Japan, because chances come and go. Watu wa Mungu, tusidhani tutakaa kanisa hivi na watu wote tufike mbinguni. Chances za kanisani is that you may have Jesus for yourself, that you may be baptized and hide your life in Jesus Christ. And I'm talking to young people. Kama kuna mtu mzima hapa kaa bila ubatizo, wewe najua wewe, you cannot you cannot waste your chances miaka yote ukidhani itakuwa sawa. You have to turn to the Lord now. So tumalize mahubiri haya kwa mwito, na nina mwito wa pekee sana. Mimi nataka vijana, watoto wetu 10 years and above, wala hawajabatizwa, and you've been in this church, na mzazi wewe umekuwa ukimwombea, unamwambia Mungu okoa mtoto yangu, hujui kuokoa mtoto ni kumwambia amgeukie Yesu abatizwe. I want you to come here. Tutasimama na wimbo number 46, miguuni pake Yesu, na tukiimba wimbo, I want young people to come. I want young people to come. Don't waste your chance, young people. Don't let this chance slip through your hands. I know you're going back to school. Unaenda shule next week. But this is a chance I want. God has impressed it on my heart. I want you to turn your life to Jesus Christ. Na kama kuna mzazi amekaa hapa hajabatizwa, wewe umekaa tu unasema ni sawa kwenda kanisa bila kubatizwa, you can also come. You can also come. Miguuni pake Yesu. Na watu wa Kisii, wacha niwaambie Kisii Central, kama hakuna mtu ana haja, me I'll thank God He gave that burden to me to speak it here. It will be permanently on TV. Iko kwa YouTube, haitapotea. So I don't want to negotiate with you. Sitaki tupembelezane ati wewe fanya bidii tafadhali. Hapana. You've been sitting there unjabatizwa. Ama watoto wako unjawaomba watoto wako. Na wengine wazazi mko hapa, watoto walikaa mwishowe wakaacha kanisa, na wewe uko hapa kanisa. Umekaa hapa miaka yote uliombeanga hawa, Mungu okoa, bila kuwauliza wabatizwe. Hata wewe naweza kukuombea, Mungu akuhurumie. Sawa, tuimbe wimbo. Tafadhali tusimame, tuimbe wimbo alafu muje. In the song ends, nitaita vijana hao ambassador tena. Joseph aliomba tuwe na wimbo wa kufunga baada ya hii. This is for the call. You'll have a closing song, young people. You'll give me a song. But kuja, waubatizo kuja. I want you to come. I want you to come. Miguuni pake Yesu. You come. Miguuni pake Yesu. Maneno yake tamu. Come on, young people. I'm waiting for you. You're not being baptized. Unjabatizwa na wewe unakaa unjabatizwa. Jo. I want to pray for you. Thank you, Lord. Kuja. 10 years and above. 10 years and above. Come. Wacha kushangaa. Come. You know yourself.
Never been baptized. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Come, young people. Come. Kuja. Yes, come. Hata wazazi kama huko kwa njoo na wewe. Njoo na wewe. God bless you. God bless you as you come. Thank you. Kuja vijana, kujeni. Turn to the Lord. Thank you, young man. Thank you. God bless you. God bless you, young man. God bless you. High schoolers, nawaona. You have not been baptized. Come. I want to pray for you. Sibatizi wewe leo, naombea wewe. God bless you. God bless you. Come. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you. Come. Thank you. 10-year-olds. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you, my brother. Thank you. God bless you. God bless you. Kuja. Kimbia upesi. Don't waste time. Amen. Come. This is your day. Na wazazi wale waliwacha watoto wakaenda wakapotea. Wakikuwa kanisa hata wewe kuja. You can also come. We pray with you. You can also come. God bless you as you come. Amen. Amen. Bless me too also. Bless me too, Lord. Pia Mwokozi. The last stanza. Inasema nibariki pia Mwokozi. Come on, young people. Come on. Kuja, wacha kupoteza saa. We are not negotiating. You know you are not baptized. I want to pray for you. So you can be at least be sure the Lord will help you, and God bless you, young man. God bless you. Come. Thank you. God bless you. Thank you. Come. God bless you. Thank you. God bless you. Thank you for being wise today. Kuja. Kimbia. Church, you understand what I'm saying? We keep children na tunawaombea waende shule vizuri, na hatujawaombea kumpa Yesu maisha yao. Asking them deliberately, turn my son, turn your soul to the Lord. Turn your life to Jesus Christ. That's a call we have never made. Na watoto wanakaa wakingoja kama bwana yule bwana Hamilton. Miaka inapita mpaka mwisho wanapotea. 15% wanabaki. 15%. Now let me ask you again, mzazi. Unajua mtoto wako anjabatizwa kwa nyumba na anjetoka amekwama hapo. Wewe kuja niombe kwa niaba ya mtoto wako. Hey, I'm sure you are seeing your children here. And you know my children are not baptized. Hey, kwa nini anjetoka? Sijui. Maybe, like I told you, a window is open but opposition is also there. And there are many reasons. Wanaweza kuwa wamekwama. Sasa mzazi, unajua mtoto wako huko, wewe kuja tuombe, nikuombee kwa niaba yake. That the Lord will save your child. Come, mzazi wewe. Unajua mtoto yako amebaki huko. 1 minute, then I stop. 1 minute and I stop. I never waste time with calls because it's not my business, it's God's business. But I'm asking you on behalf of God. On behalf of God, come we pray for your children. Hawako kanisani labda, walishaacha, wamekwenda huko, wamepotea. Wengine wameolewa na watu hawana Mungu, hawana tumaini. And you're trusting that she will come back someday. Come we pray for them too. I take 1 minute and then I stop. 1 minute then I stop. Dakika moja tu nitaacha. Dakika moja alafu nitaacha. Come, tuimbe tena hiyo wimbo, first stanza. Miguuni pake Yesu. Asante mami. Asante. Thank you mami. Thank you. Let's sing that one stanza. Thank you mami. Come.
Asante mama. Asante. Kuja. Come. Nakuona, come. Turn to the Lord. Turn to the Lord. Let the Lord do the things you cannot do for yourself. So you will have a courage. Nitawaombea uwe na nguvu ya kumwendea mtoto wako. Mwambie mgeukie Mungu mtoto wangu. Mgeukie Mungu pone. Kuliko kumwombea na kungoja siku zote na akuja. Thank you mami kwa kama. Kanisa hii hakuna wanaume wana watoto. Hakuna ama mko wazee mko. Hey, thank you so much. Thank you so much. 1 minute is over. Nani huyu amebaki? Kuja mami. Kuja kama Nikodemo. Kuna wale wanakuja kuchelewa. But kuja. Thank you, Kisii Central, for listening to me. It probably doesn't make a lot of sense what I talked about. Wasting opportunities that are here today. Alafu watoto wetu wapotee. 15% kati ya watoto hao wote ndio wasipobatizwa watarudi mwisho. 85% will be without hope and without God. And eternity stares at us that we had a chance to ask them to turn to Jesus Christ. Na tuliwacha nafasi. Come young people. Come. Santi, God bless you, mommy. God bless you for being wise today. God bless you for being wise. Nani huyu amebaki? Kama yuko naomba wewe kuja na giza. Tukifunga macho. Sibaki. And I can see some of you still wrestling. You cannot gamble on your life, my friend. You can be sure that God will do something with this prayer. Hautabaki sawa. Asante sana. Amen. We stop here. Kuja baba, kama unakuja uwe kuja. Ulikuwa unakuja umekwama katikati, kuja. You're coming. Never take this prayer as a joke. I've seen it work wonders. I've asked them to turn to the Lord. Nimewaomba na wazazi wako hapa, watoto wao wako. I'm asking them to go and do the same. Same mtoto wangu, mgeukie Mungu. Mrudie Mungu mtoto wangu. Mkogotiane, mnasema nini kwa Kisii? Huyu mtoto wa mwisho mnasema nini? Mkogoti kitu gani? Mkogotiane. Turn to God one. Turn to the Lord. It's a chance that the devil will fight to the nail. Na mimi nashukuru watoto wao wamekuja. Na wazazi wamekuja hapa na vijana wakubwa wamekuja. Wacha tuombe Mungu awasaidie mpaka wafike mtoni. Thank you baba. Thank you kama wanakuja. Mpaka wafike mtoni someday. Wengine are too young to understand. But I will pray for them nonetheless. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru mchana wa leo. Asanti kwa kutupa nafasi ya kuongea na vijana wetu kabla ya wao kurudi shuleni. Kabla ya wao kurudi duniani ambako watakuwa na shughuli za kusoma na kwingineko ambako watakwenda. Wengine wanarudi chuoni. Wote hawa ni watoto wetu. Tumewakuza tangu wazaliwe, tukawatoa wakfu wakati ule wa kuombewa watoto. Wakaombewa na wazee wa kanisa na machungaji. Na miaka yote hii wamekaa kanisani wakiwa adventurer. Kisha wamekuwa pathfinder. Sasa wengine wameingia senior youth. They are just about to be young adults. And very soon they will end up in college where they will mix with the world. Some never to come back to this church again. And this fact scares us when we think about this. Na nafasi hii tulio nayo ni ya kuwaomba watoto wetu wamgeukie Yesu, wakabatizwe, wawe salama kwa kujificha maisha yao ndani ya Yesu. Holiness is an internal personal matter. Father, help our children to understand this. It's only expressed externally, and we often confuse externals with internals, just like Samson did and lost his life. He died a foolish death. Japo Mungu alimkumbuka, lakini alikufa na maadui wa Mungu. Si lazima watoto wetu wakufe na maadui wa Mungu.
Si lazima watoto wetu wapotee na maadui wa Mungu, but we pray, Lord, that they will be baptized. They will be baptized, and this church will help them to be ready for baptism. And once they are, that they will be born again, waweze kufanya makuu unayokusudia maishani mwao, na kanisa hili lifaidike kwa baraka za watoto kuzaliwa hapa na mwishowe kubaki hapa. Jitukuze kwa kazi hii. Bariki wazazi waliokuja ambao watoto wao hawako kanisani tena, waliondoka kwa sababu hakubatizwa kwa wakati wake, wakati uliofaa, ama hawakuelewa wanafanya nini, wakaolewa wakapotea, wakaoa wakapotea. Sasa wako mahali ambapo hatuwezi wafikia. Sasa Baba, naomba uwezo wako ukakae juu ya wazazi hawa, uwape sauti na ujasiri, waende mahali watoto hawa waliko, waende waambie watoto wao waje kwa Yesu, wamrudie Yesu, wamrudie Bwana uhai na uzima, ambao pasipo huyo hakuna atakayemwona Mungu. Baba, wasaidie wazazi hawa wafikie watoto wao, ili na wao warejee nyumbani na wawe salama pamoja nasi. Tunapomaliza ibada hii, Baba, tunaamini kwamba umezungumza na kila mmoja. Tujue nafasi zinazopatikana hazibaki siku zote, na nafasi hizo zina pingamizi nyingi. Kila mmoja aondoke hapa akijua nafasi za kiroho zinapokuja, pingamizi ni nyingi, na shetani weka milango imefungwa ya nje ili tushindwe kuingia mahali ambapo umekusudia tuingie. Jitukuze kwa maisha ya kila mmoja na utubariki, katika jina la Yesu tumeomba, amen, amen. Nitaomba wazee msaidie. Ngoja watoto muandike majina, maandika majina yenu, wazee watawasaidia. They will talk to you and tell you how. Wale ambao mko na decision cards na wale amuchapata, tafadhali tuingie hapa ndio mpate baptismal and decision cards. Tuingie hapa, na wale mko nazo ambao, na wale ambao mko nazo tuchukue majina, tuingie hapa upande huu. Karibu, karibu. Come. Na baada ya mahubiri tunaomba watoto wa ambassadors mkuje kwa wimbo moja. Ambassadors mkuje kwa wimbo moja haraka. Tafadhali wale ambao wanaondoka, hatutamaliza mkutano, tutulie, bado hatujapata ombi la mwisho. Wale ambao wanaondoka, tafadhali mketi chini, watoto waimbe ndio tumalize. Kuna wale watu ambao naona wanaondoka na mkutano bado hujaisha. Asante. Yule mmoja
Tusimame tuombe. Utukuzwe Baba wetu kwa sababu ya baraka za leo na kwa sababu ya ibada ya leo. Tunapofumuka tunaomba tuendelea kuangaza uso wako kwetu, ukatuhurumie na kutuweka salama masaa yaliyosalia ya Sabato, na tukirejea mchana endelea kuzungumza nasi kwa jina la Yesu tumeomba. Program, and to all our viewers in the internet